guitar on the beat. Ni kweli asiye, nadhani ni hamasa ni pale. Tunajua vijana wamekuwa ni wazito sana kujiingiza katika michezo pamoja na mazoezi. Nafikiri sio alipungua sana kuhamasisha vijana kujiingiza katika mazoezi pamoja na michezo. Ni kweli kaka yangu, Jumuiya ya Afrika Mashariki ina jukumu hilo. Kuna kitu kinaitwa Jana Festival, kinadili na utamaduni. Kilianzishwa kwa ajili ya kukuza utamaduni wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, Jumuiya ya Afrika Mashariki imejikita sana katika michezo kama riadha na mpira wa miguu. Tungependa kuona Jumuiya ya Afrika Mashariki katika mambo mengine ya michezo pamoja na mazoezi, mfano jogging pamoja na volleyball. Hii itasaidia vijana wengi hasa wa kike kujiunga katika michezo pamoja na mazoezi. Licha ya michezo pamoja na mazoezi kujenga afya, pia inasaidia kuleta ajira kwa vijana wengi wa Afrika Mashariki.